FM zihadari zatu za kukiana nezi ni shabakati internet ya leo consultant de la république huri paravano au harma majadiliano ya ujari hadisi wadzimana au harma masuala menji handani ngaona zira aiza hao wakati huu ulauliwa kumosho marhaba menji mwanama director zokweli simparani vano lelo ili rijeri hadithi dusu womhima wahe e transport ya hetsihatu ne greve ikao ya dusiziwa no sukani wa masiwa jana si waishilia wambao kaya waleve ze mesures za he greve mimi ngamwambio vanu kawatsileve ze mesures za he greve ngwanzo wa kumurwa tabihe nawendeleye ne greve ya hawa wambao ifanyao wa na wasubuti wambe wafanya wye grevu ya hawa kama timru waziyo ni grevu ya hawa shanga mwondo ngomu hii muna nzao ni zambi hivana makususu nga mnongoze mwanama waziri miluwadi agudu idarusi uka chawa chawa utinjie harma mngala kawo mngala ujo unjia yao kuna ushilo roha harma mngala ujo unjia yao nga mhurongozo manama miruadi abu didarus waziri wahele mundo la taifa waziri wahe transport ya hema gari yenda au arme arme amhutazo ajali ngamhutazo ajali utawe utinjie haruma joikawo raha kuchushudo imetrisi bulia osukanu wa masiwa wafanye la grevu ya awanza wafanye wa komoro ngwa juta biha ko suka na masio warenge ila greve yenu bana la greve ya haki la greve ya haki akaya usuka na masiwa wamba ukaya kwa tsutsa awalive vignette ya 2024 ba ne pare la lami langu habani wenda itsunzu wenda bojete nu la wa bojete kwenda mbini na harmenti ya maame nembo anku ele pare lo kalitijena isundu ngoza kweli ni pare lo kalitsi jema wamba ukaya kwa tsuli ba yevineti ba le pare la lami languha rugalawa mitsamihuli kuendelea harma le bavu la he mitsamihuli ya juu ne mitsamihuli ya mwiso nembo anku le pare lo kalitsi jema bonge kwa tsuli ba vineti wamba ukaya le pare languha nyuma zaha mvumbari nengwengwe nujilia kwa wandani kwa mjini mtsanga juu ya imani kapati pare shaizo kweli kapati pare ye magari yaliyo harme mikada na iyo na ivungu wa bani watso pare njema no. Watso pare njema mtso uvirishia e magari yao kesubidia libe vinyeti e magari yao ke subili ya libe vinyeti magari yao ngela dinuo ya baki harma ze arwi iso arwi mbi zi sobili shiha parembi zi sobili shiha e magari yao ya baki harma ze para iso ya ti libe vinyeti shaya ti la uze magari yao ya rocheya mana samba laksale nam e magari ya lo harmi mitsami huli ikawe pareka itsinjema ne mbwanku ya ukai pareka itsinjema ne ama hame ukawe pareka itsinjema e magari ya uya tsiro heiho usamoroni usamoroni hasida ya tsirarie pare ya bahani usihansu jini ya tsirarie pare ya bahani hujaborompe ya kule ya tsisi hemoroni e magari yao ya tsila wobo laksale ujamitsami huli mjini ya tsila we mitsami huli mjini ujadahu hujamoroni ya silawe fumbuni hujahambu gunishiliu na no. Ukaze pare hizo hizo zifanyiwa ndizo njema ze pare hizo zifanyiwa ndizo njema na wabaki haruma ze parengi wadosungulia haruma ze parengi watsilibe vinyeti watsilibe vinyeti na mimi ngamwinterpele ye mungu wahe gendarmerie ya taifa ne mungu wahe polisi ya taifa
gari lilo mbanku litourne mbanku mdolusi sa vignette na mbanku kamati pare mzende amahame mpwema polisi ne majadar mwende wadotsa ha vignette harume ya mahame na ihoku huti pare mzende mhundu gari liliyo harume edomba na kauti pare mdomba kamluzi sa vignette Shele gari ilu, eni gari li jouraria, e pare njema. Haini gari li jouraria e pare njema. Nali li be vineti, ngal jouzi so e vineti. Ngal jouzi siwa e vineti. Haini gari li jouzi, u jouraria e pare njema. La rima li be vineti. E daula kaiti na haki, izie gari li uzi se vineti, nilongilu harma, liraria harma pare di. Mimi ngami haruma ya demokrasi, ngami haruma sharia. Jaba kanja parota wa kame sharia, mito hame sharia. Zenu wa mbao vano bando hema doma na husuka na masiwa kwa na ujibiwa. Husuka na masiwa? Naam. Sede vwayu, wala wezi, wala wezi. Ngala, mimi tine mrundia wao mandamu, wano tijuwana, kade mna aru watoi. Tifambia ukewa husuka na masiwa. Imadhamana wa husuka na masiwa. Nimadhamana wa heze sevili za husuka na masiwa. Wala wezi. Tumwa mungu. Oh, mhambiyo. Yonti chengwe mbili. Yonti chengwe mbili. Kuti mhara nao. Nsi, kwa mungu yao ni mrao. Kwa mungu yao ni mrao hauni mazao. Ikangarabila nao za sibuzi. Mimi, tiwanika haki. Tiwanika haki ni grevu ya hawi. Janati waishia, imanana kaujanga lelo ni mpareni. No. Janati waishia baka hati nguwa leveo ye grave. Bangwa njia uharma mahadisi. One sirkali. Na one sirkali. Sirkali dai. Di sirkali ya zavi. Yemiru wa di abudu idabusi. Waziri wa hele bundu. Nevinyeti. Ewa ye hindi. Yemiru wa di abudu idabusi. Waziri wa hele bundu. Nemisafara. Ewa ye hindi. Buye hindi na nungo za vinyeti. Ye vinyeti inuluwa. Inuluwa de finance. Luwa de finance. Ye vinyeti itilwa harme luwa de finance. Ye anete ya a miluwa di abudu idawusi. Hawea he sekretar general wa he minister de transport. Yonke jo kajuma e luwa. E luwa de finance. Bo ijo. Naam. De krenge ka ojuma. Ojuma lua. No. Are tenge ka ojuma lua. Mm-mm. Ye ma depite wa henti hatu. Wa ulu wa voti lua de finance. Wamba wa le rubriki ya he vinyeti. Ya ke vinyeti de juli wa 2024. Ngo nishili u. Naam. Doku ya wa ye ma vamana wa he sirkali. Wa unana olelo. Daona masuwa dizama usuka nwa masiwa. C'est du pipon. Womnyanya. E mahadisi ya dobi na yabo. Womnyanya. E waziri wa henari. Bwana uvrazako. Amuambiondo. Kahashiru ishezo nwambiyao. Wo irjona ni mbawaza matangazo mbewano. Nam. E waziri wa henari kati na ze fursa. Za usuprime. Zau abroje ye loi de finance kaba emuni yerujimla waheze nyushuru hadara ya taifa mtukufu bana Ahmed Jafari kati na hatafuswa ya hamba ukaja msilibe vinyeti e waziri wa hemali kati na fuswa ya hamba ya ukaja msilibe vinyeti wangwao waili ikawa na uza Hawiye tepeji wa hinda ula ya komori. Manjasani. Hala uzaba ukaya, nyinyi usuka na masiwa unu mahaka mtuli wa vinyeti. Ya wandu wawo, wawezi. Hawiye waziri wa hemali, ya wawo mwizi. Hawiye mwizi nujimla, wahiza nyushuru wawo mwizi. Hawiye manjasani wawo mwizi. Pasika ya wandu wanzo hindi, kinyume ni sharia. Enamna shahamba. Enamna shahamba. Gunshiliru. Naam. Yemudiru jimla.
wa hizi mshuru hadaraja atwaifu wa bwana Ahmed Jafar ewo yingi ne vinyeti e procedure ilio harmi daula ya Comore ye trésorier payeur général le TPG vous préparez ces vignettes les vignettes c'est un droit casa par même gars non ye dozi wa kiso hazifanya hazeriano hazirega ye kama na jimla wa hizi mshuru ka enda kuse zevignetisimu ba ye kama na jimla wa hizi vignettes wa hizi mshuru hadara jatwa hiyo ngupao e mavamana wa hizi siwa de mavamana wa hizi mshuru hadara ja ya he hizi siwa haini siwa haja hamnika embabea ha ka enda kuse koma haulisa ujubalieshu wa huza neshabaki bade uche eski abo eva manajimla wa heze nushuru nge na fursa ya utuwa vinyeti ya vemu no katina fursa ya utuwa vinyeti ya vemu ngunishiliu TPG katina fursa wahe ya utuwa vinyeti ya vemu baniye kaha diza shinji Wanaidi ya kahakiza, netepeche ya kahakiza. Naam. Kahakiza, vinye time ziwiziri mpano. Hajato wa shifu ina majana matsanu, lwe ya nikaya mudiru jimla wa heze nushuru ili akuse. Ya wabakisha na nanga. Wabakisha na majana matsanu. Ha? Naam. Oh, yeye nulona furso ya utoya kulise mtu. Ya be mtu. Le ya komande. Ya komande nulone furso ya ujua ya ya remungu vinyeti donko shaka mhabi oke waziri wa hemali ni mudiru jimla wa heze nushu kwa atina uangu wawawa ili ama Jafar na urazaku kwa atina fuswa ya kwenda kinyume ne lua de finance 2023 emadomana wa heze ndika ya heusukani wa masiwa walikiwa vinyeti za valeri za 8 milioni watine mapesa walikiwayo liquid yode mana na bawo wenzi ni mimi tikaza mwiti ekanja ona ya hiba ekanchu joke mruo iha hibi sina utuwa bayi mwiti emana na bawo wuma vwayu unu wade ulovani ranzie maha Nemaha esendika ya husukani wa masiwa wabaki vangu wachi estale vangu wangamizawe daula na uterorize daula hafaida za hao hafaida za hao za esendika shati hafaida za hao wenye magari si hafaida za hao wenye magari paski wane magari ya lokomori zinu ya nti magari ya association linugari la hao buirjo linugari la hao bonono dimgare la plani la plani la plani wangu wao mazofera wao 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 mama ndio wafanye hazi ha mazofera wao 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 mama ndio wafanye hazi wao wao mao ba wao wao mauti desindika e mazofera wao wangu ali wao haini mwezi no wenye makaa na bo wendo ifanya mikeni karakara wendo ifanye mikarakara daona ze sirkali Sidaini ya azali ya mahaminani Bese sirikali za vilaba nuzonti pia Ranziwa mjo wa hese ndika ya husukana masiwa Husukana masiwa ya mavwayu Ya wezi Watahao mikatiyo Na urenga mikatiyo na uterorize daula Na utienti haruma mharbati Usikuzima haumfumu wa grevu Watu enti ya reparalize Watso transport wao wana wangabi wana limwele likoli watso utuwa wenda likoli. Iwa wanu wangabi waluwa wade watso utuwa wenda lapitali. Ndebanu watso utuwa uhansi sendika ya mavwayu ya wezi harwensi waluangamiza yensi noregeza wa msongo noregeza wa unono noregeza eze akti sosializa hatu. Paske hario sendika. No, je ne suis pas d'accord. Mimi gamango c'est la fin des haricots. En fait, il y a aussi quand même c'est fini. La rilette c'est mi handati. Mimi gamwabi. Syndicat ya aussi quand même. N'en fanye grève ya han bata jusqu'au bout. Chama mabioni.
namtsilauze ne gari li lumoron kamtsone namne moron ya hatu ilio gari jwa uri zunguli ya harme moron ya hatu ranzine mapitsi ya grevu ya nuya hawa ya tusa ya nu gari sirkule ondo heni gami lanzo li baki homa safare ni hona li bako ma safare ni hona tampi pour vous namdaki homa safare ni hanyu mtsije moroni bani ya hatu tsinsi hatu tasinanyi ebambe woyenu nyutsi hatu tasinanyi namdako ma safare ni hanyu Mribuli, et mon oliat, tranquille, kakam souliba, j'ai vini des anneaux à qui on s'est libé. Wambaji, ma soutien au pari, la nuambaji, ma soutien au pari. Nambakiho, pour ma safarini, hani, nambak, la nyamakari au fou de hani, ne se caracassis à hani, m'si jo hat ou m'bambao, m'si la réparentie ma hat, m'si la réparentie ma hat, kakam souza, m'libé vignetti. Kakam tu sam ni bevinya tu sira repare jemaa. Namdaki hata usiku azalia jua umrehemu. Ya jam chilie ni pale. Gea jua damu zisa ni vinya ti. Msiku bale mle bevinya ti. Kuma safari ni hani. Namba kuma safari ni hani hum siku bale. Njamu amrishwa mle bevinya ti. Sham sila uze utuba moroni. Msila uze utuba itangaya. Msila uze utami sami huli. Mjeni mrale mababa manzo mtewu. Amjo singara no hifave mlive e vinyeti kutu ke kutu. Ebanke, si zahani ke kle. Paske unu si kwando heze ton. Unu do si kwando heze ton. Paske zeno wenza ba omanlelo. Zinu hata kabati waziri uto su uti akabili ya nazame. Nsu mwene waziri wa uloneze konze mbili wa usubut. Ya hime ya mese nuko nza ba olelo ma. Nsu unefa mana wansi ulo hamenti uto su uti akabili. Ya onese zono nesa omanlelo. Pourquoi? Parce que maintenant, Zaba Oluka, nous sommes là-bas. Comme nous avons regardé, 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 Non. Combien de 2 millions de nitroyaux liquides? Parce que j'ai toutes les informations. J'ai toutes les informations. Amtsoa déjà 2023. Amtsoa déjà 2023. Ils ont dit qu'ils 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 ont dit Et son balam réveille à Sisirlone Makari. Mbaliam réveille à Sisirlone Makari. Et ni ni soukana massiwanganya Makari. Ni ni madamana ou soukana massiwanganya Makari. On est maintenant en quoi nous mimimimam ou mimimimimaminao. Et kade Makari. Ngamina et kade Makari ngaminao. Même si ma mémoire noire doit donner Makari. Manon si jou. Et ces vignettes ils ont 2023. Et ces vignettes ils ont 2023. Za valorisa mutimilio manikiwa hamkaraka nese 2 millions za likidi espèce manikiwa zo muhajana nambali yemje namzibali yebo ndobi wala ndobi wala ngo wala mudu wala parole hein de porte parole hein ndobi schéma bala c'est na comme tel pelle schéma bali ma pesa ya uje rijelani sema na kutina gari kutina gari leo kaone ma pesa ya uje bala Je magena gari. Eh kan loka sima babongo ya de sawun. Bunishiri. Lolo bombula gari. Tu hambia ukaya balia ze vinyeti wa zilenga jana. Mwahajana 2023 za valori za 8 million. Ne 2 million liquide. Yo 10 million, yo 10 million. Mwailenga mwahajana. Yo ni mwanzo mniki wale ro. Kama mwanzo mniki wale do haini ma. Haini ma kama mwanzo mniki wa 10 million hao. Haini mwa ni matamana wa sendika ya hosuka na msiwa kama zombo ni kwa 10 million ke vinyeti aliwa ha yemba vinyeti aliwa lelo valorisa bao yemba ya sali kwa 2024 yo ke tina valeur ya 30 million wa sawa lima wa sawa lima kake da tibisa ta 30 million banu ye vinyeti pia Et quand il y a 300 millions et quelques poussières, 300 millions et quelques poussières, il y a des vignettes et quand il y a.
des 300 millions, il fallait opérer. Est-ce que nous avons une loi de finances? Et quand il y a un gongo, et quand il y a un gongo, nous avons une loi de finances. Oui, ils sont. Et les vignettes, et quand il y a une loi, et il y a une loi, et il y a une loi. Kutawa bo miwadi. Tawa bo miwadi mpambiyo. Mwishini wa miwadi, abudi darusi. Tawa utinji hama pieji. Usichoja ufungwa maudu, managoto ufungwa bo miwadi. Eka unanza unji ya harmeje imi, nuzi afini yao, nungo za vinyeti wa hindi. Wewe hindi ni waziri wa hele mbibu, we hindi na nungo za vinyeti. Abdurazaku, ulio waziri wa hemali, kajato subuti. Suli waranzi. Doku, sinikao mpila. Baba, habe nino wanzo wa mbibu hivu. Mwana ma konsulta nga wena gari weka ngoda liyo. Imadwame na hosuko na wasiwa, imadwame na wekao. Wambiriyao ni nyonro wekao mami. Wambiriyao mbangu wangu wambiriyao uizi wala wezi. Suwanda kala we, wala wezi. Wambali ya magari. Siuhambi ya mwabiyo kanama kwa manawusu kanama siwa wala wezi. Konsulta zero wadoba. Siuhambi ya mwabiyo kaya wezi milu. Gawe pre. Yeka huparo ni mahakama harumale suala lino ujibu. Da mimi. Da we. Mide mrundi ya mahakama. Siuhambi ya kaya kwa manawusu kanama siwa wala wezi. Na mwurepeteo. Je repete ho efo. Na wajiwa hane uka kwa janenga vinyeti za valore za 8 milioni hajana 2024. Abo wati wedi. Abo wakati hiyo wati wedi. Gila vimuo. Ziuna habarano. Wede wa shitake. Unishili? Naam. Gila vimuo ziuna habarano. Za hevaluele ya 8 milioni za vinyeti. Ya mavama na wakusuka na masiwa. Mimi de usangu. Wazirenga mahajana 2024. Kanga mabundangu na wili wa shitaki mdati jahi mima na mbago njafanya drote repozi ya mpampampwa ya mpampampwa baikana mpampampwa na mi amabioni nyingi madoma na wahusuka na masiwa mdati jahi mima na mbago njafanya drote repozi ya mpampampwa baikana mpampampwa na mi hata yekana ushidado rongu wa haina usiku mwana minga mina media gulichiriyo naam ya uma pesa mangabi ya toko kanayo haina usiku atu ima jambibu njibu. E kagena zonjibu ubuna wakasa ukawo wezi. Na wede wa shitaki mana mdiyamba ya mwizi. Na ukaja hiba mdu shitaki. Unishileo? Mshitaki. Katika zonrago, likazo anrago, sisi sandika. Ya hosuka na masiwa. Nono, hasubuti, haheya. Harmemedia hamba ukaya siwezi. Bari hibi mba yungu fulani na mba yungu fulani. Nedi ashitaki les preuves du tol. Nedi ashitaki les preuves du tol à Boshema. Kuna ujua, panu nisi ambili ya lelo Boshema. Panu uwizi, uwizi wake usuka na masiwa. Se depuis des années. Wokabano wano intimide ze sirkali zilu obano. Wokabano wano intimide ze sirkali zilu obano hafaida ya ugunda mapacho ya mali. Ya uhuna mapacho ya mali metena gari mambi yao ni ya ukaya na mfanya izo mtokanza mfanya na mfanya grevi ya hanyu mwina mna mtokanza mfanya shana mba kwa bijini hanyu shati moroni shati moroni eni gari lijo hundi hamoroni gali joli wa vinyeti eni gari lijo hundi hamoroni gali joli wa vinyeti eni gari lijo urabie parenje ma Heni gari lijo uranye parenje manga lijo ulibe vinye iti. Izonga mzabo ho efo. Ho efo. Mge, amanzo nike presi lelo. Pasike mru na kaujabanu, njeni mrongoze sika ujanjo mrongoze waziri wa hele gundu. Na. Nishiniwa mirwadi abudu idarosi. Nirongoze magwamana wa hesendika. Wezi. Wezi wa hosuka na masiwa. Namtahadari. Bangari mji wao ni nyoti pia. Ukayanga mrenga wao, ye muvuma ya usuka na masiwa, mirenge shombo, shabiru minya lomhunde mapati ya mani. Shombo shautumia. Shombo shautumia shahani. Halafuka mna ujua, wananyasi, watukufu, wakomori, wanzuani, waongofu, mawatwania, waliu harmenzi inu. Walonu wana vinti wa hao. Weda wafanyo wana kredi wa hao. Momeki. Mgia hunde mnagari.
yaje muzunguriye ku numoroni we mukomori muzuwani ubalona vinti ya mwelewani kanyiwezi kamtsuhenda hamasulaha ya he transport ya kumuri shanga mwindau hamasulaha yake mahesi dada mnyivinti ulomoroni yeti dada yanzo ya somese wana yangalie mrumushe yangalie ulezi wa hahe ya kubali boshema uje umswaliti harinsu mbili mfumo ya sipani hazi ha ndawe bondo boshema ndawe bondo boshema uje umswaliti ya mzuwani mkomori mwenza akili watuanina ufano hazi heze nsaba mwiliza hae ya chakubali umswaliti halafu mbuna na uzi ya tubo pareni yomba biyonga ni parawe kumanda gandarme ne procure lwa hejamu wana Muhammad Junaidi ngari parawe procure lwa hejamu ne mhu wa he polisi ya toa ipabana na supresa ne mhu wa he gendarme na mdenge se disposition za rabi ya mkongori ulo na gari ya ishi ya ukaya ngabo greve ya tui respecte shaya kunge nzi enje mayabo kasha mintu fanya greve paske si sasielewa ya ukausuka na masiwa ila tisendika shaya la mavoyu na mnibule nifanya hazi hangu madame ya shofera naam wa vinti katamba boshema uti fanya greve fanya greve na unu watu hukubali fanya greve na unu uwezi watu hukubali uwezi wako uboshema nununga we agresifu hanga mi agresifu mbuna so jayana agresifu angu chane lunga mi agresifu paske unu usiku wa nadhimu na uwe hali nadhiri ya ukangarjo ugabili eza nadhimu lizi gabili sena li rongo ya kinu ume sharti rongo ya kinu ushe wewe boshe mada umoja wa hako maba ngabo grevu na ufanye grevu ya hanyo chana mrenzi wangoka kwa sumbungani harme grevu ya hanyo sasa la demokrasi waba kwa tsulunge grevu ya hanyo pourquoi mwanje mje mpulie le kopa onziani mduwe moroni mte msajaja mwabega mwanzo mpulie le shofera wahangu na mruma ili afanye hazi ya nere ye 15,000 fra au 10,000 fra la jour ya nere ye maharibi kabudu mpulie le kopa ha doka mwanga mwanzao le shofera hangu ya rohoho kukarini na kupukupu Gwenjili? Naam. Ewe hindi mwusuka na masiwa. Eshofera hangunga manzu ya ruhena kupukupu hawa. Ya pe mzimeshe hitwa. Enkodo isanganyi hawa. Izo manzao hawa. Izo mapangwa. Da nyema politiki walohonzi ya niho. Nje mki enkodo. Oba hanu watu enkodo. Hoi. Ye tzirikada. Doku gamanzao. Gamanzao wa kenkodo. Harmezi. Ha? Na mchoro hani usuka na masiwa mlitza ya unu. Ukoka mjoka sima suja. Rihimen wane nani? Shamsi jemja mengi umuamala wa wandu. Gama zo mfanya grepa na mfanya grepa hana. Uwasu hanza na mabuli wafanya azia. Sasa la demokrasi. Kamnazo juwa izo nyinyi manzao wakumuli watu zile wapia wa mbungeni. Yo hata mtume salawatu Allahi wa salamu alayhi Muhammadur Rasulullah yani kwa utume ya tolwe nyongo mahakume na miraru yani kwa utume bandia yani kwa utume mahakume na miraru wangu kumena wararu wangu wa mkubali harmamuda wa siunga harmamuda wa meziminga harmamuda wa mahaminga harmamuda wa mahakume na miraru maka harmamuda wa mahakume na miragu maka Muhammadu Rasulu wa huli atole nyongu uangu wa maka wonsi pia na madina ne dunia kwa hirazo mkubali mahakume na miragu haundana na wangu kume na wararu uangu wa mkubali ibanu wewe boshe mangoto hanza zanongo wewe ufanyo ni grevu ya mafiti ya haho ya wizi uangu wonsi pia mazofera waloko mwili watu mkubali dabu ulondo Hulanda, usolo nindo.
ulonzi pia bo hema gozo ndo ulonzi pia cho ukubali au ndabo ulondo donc yo de manara mbao na instaurer e demokrasi uwatso hanza wafanya hazi na watifanya wando kutu uparo tofanya hazi e wanzu yafanya hazi na fanyi hazi ya hae uliwa yafanya hazi ya hae ni mtu hanza mlibe nsirare pare njema ya haki ya bambao na itandaya na hamu na mbajini ya itahidi mkwene jileo no. Nsirare pare njema ya hatu ya bahani husiha sujini msirare pare njema ya hatu ya bahani usihaborompe ya kule msirare pare ya babao kamil rea boju rea hari rea ntini rebambao ya mwani rea hari rea juu msirare pare iyo mani pare iyo yungyunjema ya fanyadu raisa azali asumani yelikanda wakomori lelo ribakishiwa riwono juzi rikausa miaye pare ya funguni waka ukazi wabwela saya na funguni weda msanga juu ya nimani huwandani lelo ulabana septembre ulebwela saya la hepare ya dahani ujabo jete nobo jete usa intinkudi ni intinkudi wenda mbenine ya mahame nembwa nku ireje ibo laksale Azali ye hamba yurenda hafanya riwono ye mba ye nzuani kamili azali haizingiza mabare badi bavuzi mabahi de nyumakele baraka ye mwali ye ni apare pia ebanuzo nyinyi manzao busuka na masiwa indi mtenkodo hau mtenkodo hau mbuna lauzi ya kubo pare ni humumoro ni banuri mwone mbuna lauzi mkujorema e jandarmerine ilo hobu hari ye polisi na ilo hobu hari rilenge aferi ndasi nao sima suja ya waheti inu za mapumpu wa rilenge iti inu rilenge moro ni inu jandarmerine ilo hobu hari polisi ilo hobu hari rigabili ya mafahavualu ya nuruonesi rigabili ya nenda sile mafahavualu ya nuru na mesaji mtiti ili parao titi kako mtiti hajimba yiswalili haka ulaya hamba wa mnyana haka za wangu zendabo hatuwe nsimu zenguo usahu jakomori kuna uro hamu kuna uro hamu zena karufambi yao wajimba yiswalili umnyana ne zendabo na usijini yensi hatu rihuta harme pieji ujaza hukumu kuna uro shabano kale yanio kume mahayano yanio kume ngarjo ya tondoa ikaji mbe swalihi uhundu na pasuru habanu tena zote kabo no kawala la ndo pashe japawa utabo ho prison ndi wa pashe japawa utawe ufanya hama jibuli nsuje kabo do fanya zo jibuli ya fanya utabo ho prison urege kaso upashe mdesa shahoro habanu ki halalifi urohe banwe mayani okume ngato todolwa hajimba iswali roho mahala ni uliyo utude moroni banu utende ye banu lihuoni wa hajimba iswali sena yonga pare procureur wa hejamu ngam pare janda e janda media ta ifane police nam chawo mu hadi mumbulie hajimba iswali ya tembe moroni banu limoni na tuatembe ya moroni banu limoni hajimba iswali usiku wa hae usaucha zenera za hae zilisazi hini keni mungu ya reda nai hameti inu na jihudumu ya aswime ze responsabilite za hae neze konsekans owe ziwa zingi za jiburilu zoti zamba sikati mrenge mezi mili fundi jiburilu sikati mrenge mezi mili ya kabili ya kanyanganya ze maliza mwana halimu Simrabisazo. Wakati hiyo watu wakahumu zemejia na watoto walono wana Facebook watu wakawa mangaria wakaulenda wanda urengi wana nsemi wana reality media wana mone yaka wajana huku mente na
maintenant je suis vous suivez moi ya kavalari kana haki ayban moto do hima to mi so jamba ibrahim kana haki wala nono kana haki wala nono kana haki non namo assumé parce que izo hajimba swali ya kahamba kamjaka fikiru kaga zo kana musu izo hajimba swali ya kahamba kamjaka fikiru kaga ngasi jo kana musu nyinyi madaki mloja hajimba swali namji hudumu bechinu in your heart kana mabiaone chinu mrachi hadalo mrachi hadalo inungie no wenyio na mimzima mengoni mo wenyio ikade mnatsu ye komori inu inungio na wenyi tulokani mwe usola huni kabo mwinyi no inungio no wenyio mimzima mengoni mo wenyio ngamro mumrongo zoni nyima da kimlo na umendo wa hajin baiswali namchi hudumu manaka mjo ngam vous allez payer cher. Vous allez payer cher. Vous recevrez des mesures sincères, très sévères. Ces mesures nous auront été sonnées d'avlaïm. Si vous n'êtes d'avlaïm, car ma bien. Si vous n'êtes d'avlaïm, rihansi des mesures sévères. Quand vous m'appachez, vous êtes ici. Madame, vous commandez, vous êtes ici. Gamjo paye cher, vous allez payer cher. To sana salam ho tu yahanu ala barakatillah. Rila vous allez lori heze ton. Rila vous allez lori heze ton. Rimonese nukabanga soin wa ume banu. Kar sura mamu.